Good. So please introduce yourselves. Asanteni, asanteni sana. Wanarigiji, saizi unajua vizuri baba anaenda AU. Anaenda kuwa AU chairperson. Na baba akienda, anawacha babu. Kwa hivyo, Bwana Rigiji, mjichunge sana hapo 2027 tunakujia hizo viti. Kwa sababu, kama tutaona ushuru inaongezwa juu zaidi, mimi mwenyewe nitaleta maandamano hapa Nyeri. Watu wa Nyeri mmekubali? Bei ya kahawa ikienda juu, tutaleta maandamano hapa Nyeri. Bei ya chai ikienda juu, maandamano itakuwa hapa Nyeri. Kwa sababu kazi yetu sasa kwa opposition ni kuhakikisha ya kwamba masilahi ya Wakenya wote inakuwa guided. Thank you so much.